Swahili, Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Uwanja wa injili. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, hii ni moja kwa moja kutoka jijini Oslo, Norway. Presenter hapa ni Matias Yese. Leo tulikuwa location na tutakwenda kuangalia kazi iliyofanyika na walioifanya kazi ni wanani. Kanami, endelea kutufuatilia. Asante. Swahili, Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Kama mnavyoona watazamaji wa Swahili Gospel TV, hawa ni watu ambao wanakuwa na kazi hapa. Hebu ngoja tuende kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Amina, asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Amena. Kwa watazamaji ambao wanatizama sasa hivi, labda wangependa kuwatambua nyie ni wakina nani? Kwa majina wananiita ni Pastor Jonathan Kubuya. Ya, na mimi ni Mama Sara Kubuya. Ya. Kutoka Henefosi. Ni Mama Sara na Pastor Kubuya kutoka maeneo Henefosi. Hapa nime Swahili Gospel TV imependa kuja kuwatembelea kwa sababu mlikuwa na kazi special ambayo labda watazamaji wetu wa Swahili Gospel TV hawajui kipi ambacho mlikuwa mnafanya na wangependelea kujua. Hebu wapeni story kidogo, kulikuwa na kazi gani leo mpaka Swahili Gospel ije kuwatembelea? Ya, leo Mungu ametujalia neema. Ya, tumekuwa na shooting ya wimbo ambao tunauandaa kutoa sasa. Ni muda mrefu tumefanya audio, tumefanya kwa mji wetu wa Afrika wakati tulipokuwa Kampala. Na Mungu amependelea tufanye ile video hapa kwa mji wa Norway. Ya, tumefanya video kabisa kwa siku ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa watazamaji, kadiri ulivyoongea mwongea kwamba wimbo ulifanyikia Kampala, Uganda. Yeah. Lakini video unafanyikia hapa Henefosi, Norway. Hivi imechukua muda gani mpaka video ifanyike? Ya. Yeah. Unajua kazi ya Mungu inakuwa kana changamoto yake. Tumepitia changamoto nyingi sana katika kazi hii, katika huduma hii. Ni sema kadiri ya miaka 3 wimbo umefanyizika audio. Imekaa tu kwa. Na kama leo Mungu amependelea tufanye video kwa siku ya leo, ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu sana. Yeah. Hivi wimbo huu ambao unaongelewa ni album aidha ni single tu ambayo imechukua muda mrefu wa miaka 3? Tulikuwa na kusudia kufanya album na tunaamini tutafanya album. Kwa mji wa Kampala tumefanya nyimbo 3 audio. Tulikuwa bado hatujafanya video. Na kwa siku ya leo tumefanya video ya wimbo moja kwanza. Najua kwamba Mungu atatujalia na zile zingine tutafanya video. Yeah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Papa Kubuya, maandalizi ya shooting video nzima ilikuwaje na mpaka sasa hivi ndio mmemaliza ama bado mnaendelea? Maandalizi ingali bado hatujamaliza. Kuna baki mapati zimozalimoza za kufanya. Lakini tunafika kwa 80%. Ni karibu sasa kumaliza. Ni karibu kumaliza kabisa. Na maandalizi yalikuwa mazuri, Tumefanya nusu-nusu, tumefanya shooting nusu-nusu, mafasi, malocation nusu-nusu. Na tayari kuna baki nusu ambayo imebaki kusudi tufikie mwisho. Watazamaji wa Swahili Gospel TV ambao wanatufuatilia, labda wangependelea kujua hii kazi ambayo ilianza toka miaka 3 na mpaka sasa hivi inataka kufikia ukingoni kutoka. Labda wangependelea kujua tarehe rasmi. Hivi video inatoka siku gani? Hatuna uhakika kabisa, hatuyapata uhakika kamili, lakini naamini soon. Hapa karibuni. Hapa karibuni kabisa. Tutajulisha watazamaji wetu, tutawajulisha kabla video haijatoka, tutawajulisha kwa sababu video tutailaunch na
Naweza kututunuzo tuilunchi na tamasha. Mtailunchi na tamasha? Ya hii video. Namba tunatoa. Okay, na kumbuka sasa hivi tupo msimu wa Pasaka, kama Pasaka hivyo kuwa, na kipindi hichi ni muda mrefu toka tulionana, na kumbuka tu. Yeah, muda mrefu sana, miaka 3 sasa. Hapa katikati mlifanya kazi gani mpaka sasa hivi kwenye Pasaka imefika tena? Kulikuwa huduma zozote ambazo zilifanyika? Yeah, Mungu ametujalia kabisa, tumefanya huduma. Tangu tulifanya tamasha mwezi wa 9 mwaka jana. Ya, nawaza tulipata mwaliko katika mji wa Norway. Tumeenda kwa mji wa Moss. Kulikuwa conference huko. Tukafanya huduma huko, tukaona mkono wa Mungu. Ya, tukaenda tena Lillehammer, Hamar, nako tumefanya huduma huko nako. Mungu ametusaidia. Na mwisho wa mwaka, tarehe 31, tulialikwa tena kwa mkutano Shashbork. Huko ndiko tulifanya mkesha huko pamoja na wapendwa. Tuliona mkono wa Mungu. Na tunashukuru Mungu kwa kuona kwa mji wa Norway tumefunguliwa milango kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Kwa watazamaji wanaotufuatilia Swahili Gospel TV, labda wangependa kujua kuna kazi zozote ambazo mnazifanya hizi siku ambazo zijazo. Siku ambazo zipo usoni karibu, kuna kazi zote ambazo vitesha na ambazo mko nazo? Ya, kuna kazi ambayo tunaandaa kabisa, tumepata aliko kwa mji wa Stavanger. Kuna mkutano huko ya nyimbo, tumealikwa huko nako. Karibu kwa wapendwa, karibu tufanye hiyo kazi huko, na jina la Bwana litatukuzwa. Kwa hiyo mtatoka hapa mpaka Stavanger? Ndiyo, ndiyo. Hiyo tamasha itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 20 ya mwezi wa 4, ya mwezi ambao tuko ndani tumeingia. Karibu kwa watu wote wanaalikwa. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama mnavyosikiliza, ni Mama Sara na Papa Kobuya wapo kazini na kazi inaendelea. Hebu neno moja kwa watazamaji ambao wanatutizama mpaka sasa hivi. Ninaweza kusema watazamaji wetu wawe makini sana, kwani event zinakuja basi siku za usoni. Kila mtu akuwe makini sana, na ninawaalika wote kabisa kwa hii album yetu, hii video yetu tunafanya. Mungu anaenda kufanya mambo makuu sana kabisa na ya ajabu sana. Mama Sara, kuna neno ambalo unaweza kulitoa kwa watazamaji wa Swahili Gospel TV? Yeah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo tunaifanya, ijapokuwa kulitokea changamoto kidogo. Unajua sisi wa Afrika, kama tukiona polisi, tunasikia moyo unaogopa sana. Kwa siku ya leo wakati tulikuwa tukifanya video, wakati Mama Sara aliona polisi ikifika kwa hiyo maeneo, nilisikia moyo unatetemeka. Kumbe Mwenyezi Mungu akatuandalia polisi wakuje wafanye kwa ukingo. Ukingo pale mahali ambako tulikuwa tukifanya ile kabisa kitu. Ni jambo ya kushukuru Mwenyezi Mungu sana kabisa. Hii mji ina mazingira mazuri na wanatilia kila mtu ukingo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa kazi ambayo imepitikana kwa siku ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo polisi ilikuwepo location pale ambapo mlikuwa mnashuti? Kabisa. Walifika hapo kabisa. Na walifika kwa niaba yenu ama walikuwa wanapita pita tu? Walikuwa wakipita pita, lakini sijue tu ilikuwa ni Mungu akakusudia wakae hapo wafanye ukingo yetu. Na hata wakatusalimu na wakasema tunakaa hapa, tunawachunga. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa vizuri kabisa. Amen. Yeah. Wewe polisi ilikuwepo pale kwa usalama wenu kabisa. Ili kazi ifanyike vizuri, ipitike vizuri na kila kitu ikawa vizuri. Ndio. Hilo ni jambo la muhimu na unajua hata nani Daniel alitupa katika tumuti shimo la simba. Mungu alifunga vinywa vya simba. Nani sasa Daniel akakuwa
hizo simba zikampatia ukingo sasa. Yeah. Ili kusudia simba zimkule Daniel. Yeah. Sasa hizo simba zikageuka kuwa zikamkinga. Yeah. Ah. Ikawa. Na hivi tumekingwa hapa yenu force, tuliwazia vitu vingine lakini kumbe tumekingwa. Yeah. Na polisi. Asanteni sana. Yeah. Ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama mnavyosikia ni watumishi wa Mungu, nao wamemaliza kazi yao ama kazi bado inaendelea of course, lakini endeleeni kuwafuatilia na kazi itatoka soon as possible. Na kusanti kwa muda wako ambao umekaa nami na endelea kutufuatilia Swahili Gospel TV moja kwa moja kutoka jijini Oslo, Norway. Na msi mwingine ni MC Matthias Yetse kutoka Oslo, Norway. Nyuma kamera ni Christian Bjørgen, CEO officer of from Oslo, Norway. Watumishi wa Mungu, labda kuna neno lolote ambalo mnaweza kusema kwa watazamaji wetu wa Swahili Gospel TV? Neno ninaweza kusema tu kwa wasikilizaji wetu wa Gospel TV, Swahili Gospel TV, msisahau kusubscribe. Msisahau kabisa, kwani mambo ni mazuri sana. Mambo ni mazuri sana. Asante sana Mama Sara, labda kuna neno moja ambalo unaweza kuliongelea kwa watazamaji wetu wa Swahili Gospel TV? Yeah. Neno ninaweza kusema kwa ajili ya Swahili Gospel, Mungu aendelee kuwabariki. Asante kwa kuinua vipaji vidogo vidogo. Mungu aendelee kuwabariki. Na kwa ajili ya watazamaji wetu, muendelee kusubscribe tu Swahili Gospel TV. Ni kwa ajili ya watu wote. Amen. Ni kwa ajili ya support ya watu wote. Mungu awabariki Swahili Gospel TV. Mungu awainue zaidi. Asante. Amen. Barikiwe sana moja kwa moja kama mlivyosikiliza, endelea kutufuatilia. Hapa Swahili Gospel TV kuna mambo mazuri sana na kuna mambo ambayo yanakuja moja kwa moja katika kutoka nchi zozote. Tanzania tupo, Kenya tupo, Uganda tupo, Norway tupo, France, everywhere. So endelea kutufuatilia na usogee karibu na sisi ili upate mambo mazuri ya kiinjili na kihuduma. Asanteni na Swahili Gospel TV iko pamoja nanyi. Amen. Swahili, Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Uwanja wa injili. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV, yo yo yo.